viongozi wengi leo asubuhi wamefungiwa kwa manyumba zao. House arrest. Wajumbe tatu hawawezi toka kwa nyumba zao kwa sababu under house arrest. MCA wetu mmoja, MCA wa Butoto South, imebidi nikapiga simu kwa polisi, nikamwambia polisi tokeni hapo, wache MCA endelee na kazi zake. Wa polisi 25 mnaenda kuzunguka nyumba ya MCA atuzitoke. Hii Kenya tunarudi nyuma ama tunaenda mbele? Mtoto mdogo, mtoto wa primary school, Kibuye secondary school, Kibuye primary school in Kisumu, anapigwa risasi ya mguu. Ukiangalia mtandao paka unaanza kulia. Tunarudi nyuma ama tunaenda mbele? Mimi chenye ningeomba William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, wewe umakalia hiyo kiti, please don't panic. Wewe ndio mdosi, ita Raila Amolo Odinga, mukae chini, muongee, tuzuluishe hii maneno Kenya. Nikisimama hapa nina uchungu sana. Hawa ni watu wa kutoka nyumbani Chevaywa. Hawa kutoka Chevaywa. Jana usiku napigiwa simu kutoka Nairobi. Kijana wetu mmoja kutoka Chevaywa ward, Mughalanya, amekuwa kwa maandamano Nairobi. Hana mawe kwa mfuko, hana chuma, hana nini. Polisi wamempiga risasi na wakamuua jana. Shame on you, the police of Kenya. Shame on you.